Msitu huu wa maajabu unafahamika kama Aokogahara, ambapo maelfu ya watu wamekufa kimiujiza. Aokogahara au msitu wa kujiua au bahari ya miti ni msitu ambao una ukubwa wa eka 35 square kilomita, ambapo uko karibu na milima Fuji huko Japani. Msitu huu ni msitu ambao mbali ya kuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii, ni msitu ambao una mambo mengi ya ajabu yenye kutisha na kuogofya. Ni kawaida kabisa ukiwa ndani ya msitu wa Aokogahara kusikia unaitwa jina lako na mtu ambaye aonekani iwapo ukiwa ndani ya msitu huo. Vile vile unaweza kumuona mtu kwa mbali kwenye miti ya msitu huo, na ukifuatilia zaidi basi humuoni tena mtu huyo, kwa maana watu hao hupotelea kwenye miti. Msitu huo unasemekana una mapepo ya Kijapani, kwani tokea uwepo wake maelfu ya watu wamekuwa kikutwa wamekufa maeneo hayo kwa kujiua, ambapo kwa mwaka 2010 pekee watu 54 walikutwa wamekufa ndani ya msitu huo. Tafiti zaidi zinasema kutokea mwaka 1988 walipoanza kufanya hesabu za watu wanaojiua msituni hapo, ni watu 30 kila mwaka huenda msituni hapo na kujiua. Ndani ya mwaka 2003 mili 105 ilikutwa msituni watu wakiwa wamejiua, ambapo ilizidi rekodi ya watu 78 mwaka 2002. Mwaka 2010 ilikadiriwa kuwa watu 200 walijaribu kujiua, na kati ya hao 54 walifanikiwa kujiua ndani ya msitu huo wa Aokogahara ama bahari ya miti. Cha kushangaza zaidi ni kwamba matukio ya kujiua ndani ya msitu huo yanaongezeka kila mwezi, hasa mwezi wa tatu mwishoni. Mwaka 2011 watu wengi waliojiua hapo walitumia njia ya kujinyonga, na wengine drug overdose. Katika siku za hivi karibuni serikali ya Japan imeamua kuficha namba ya watu wanaojiua, lakini inasemekana mpaka mwaka huu, kwa maana mwezi huu, tayari kuna watu waliokusha jiua msituni hapo. Ukiwa unaingia msituni utakutana na vibao ambavyo vinaelezea kuhusu msitu huo na onyo utakalopewa wewe kama ni mtalii. Msitu wa Aokogahara umewekwa kwenye media, ambapo mwandishi maarufu wa vitabu wa Japan Soicho Matsumoto mwaka 1960 aliandika kitabu kiitwacho Koroi Jakai, yani Black Sea of Trees, bahari nyeusi ya miti. Hollywood na wao hawako nyuma, kwani kuna movie inayoitwa The Forest iliongozwa na mwongozaji maarufu wa filamu Jason Zada, na imetayarishwa na David Goyer ambaye ni mtayarishaji maarufu wa filamu. Ikumbukwe kwamba ndiye aliyetayarisha movie kama za Blood, Batman Beginning na Man of the Steel, yani Superman Beside Movie. The Forest imechezwa na Natalie Boma na Tyler Kine. Movie imetoka Januari 8 mwaka 2016 ikielezea kuhusu msitu huo wa Aokogahara. Lakini hapa kuna nadharia tofauti tofauti. Wapo watu wanaosema kwamba watu wanaojiua katika msitu huo wa Aokogahara wanauawa na serikali ya Japan na kwenda kupelekwa katika msitu wa Aokogahara. Na wapo watu wanaosema kwamba kuna nguvu ya ajabu inawaua kwa nguvu za kimiujiza. Na wapo watu wanasema kuwa watu hao wamechagua hiyo sehemu kuwa ndio sehemu yao ya kujinyongea. Wengine wanasema watu wakifika hapo kuna pepo mbaya anawaingia kichwani na kuamrisha wajinyonge. Hivyo watu wanajiua bila kujua kuwa wanajiua. Huo ndio msitu wa Aokogahara ndani ya HMG Africa kutokea huko nchini Japan.